Mi boicott kanamba unapiga nini hapa? Yo kia mzako mwambie triki sana. Triki sana. Young boy, eta pare. Small pare. Leo umenifanya niamini mtu anaweza mea ndevu kwa magoti. Hizi ni vitu gani unavaa hapa? Wala. Hati huyu sasa ni mtoto wa shule. Saji umejifanya mtoto nani babako? Baba. Pana huyu. Simama hapa. Ati mtoto wa shule. Halafu uko na kitambi. Kwani umekula mwa? Kuja, kuja, simama hapa. Kuja hapa. Yokia mwela wambia tiriki sana. Chukua hii box. Eka pare. Pare, pare hivyo. Hapo. Hapo tu. I want you to think outside the box. Yeah, hii ndio maisha ya mtoto wa shule. Swali number one. Slippers ni mbili. Moja inaitwa aje? Kosea. Nipeke boko. Enda wakusaidie. Slippers ni ngapi? Moja inaitwa. Mtu anitafutie nyaunyo. Ile. Lakini at least tumefika shule. Anko yuko hapa tunaweza mdiscuss. Niko tu jua anko kwenda shule. Unajua yeye ndiye headmaster leo. Wapi? Unajua unaweza jua mtu alienda shule? Aha. Ukiangalia anko hivi unaweza tu jua. Aha. Juu masomo inafaa ku enlighten mtu. Ayuko, tumto, ati anko. Ati. Yeah. Ati anko. Ati imagine sasa ako shashiri, akaenda shule, school of comedy. Ako hivi na box yake, hivi. Anafika hapo kwa shule, anapata kwanza headmaster ni Mr. Bean. Anafu class teacher ni DJ Shiti. I gotta go. At least that way ungesoma. Shashiri angesoma, junior atakuwa blackboard. Mwana hii ni ukweli, ayuko tumudiscuss, ndio? Shashir, blackboard, na kwa, musicheke blackboard. Cha, ni, bahati yake tu amejiajiri. Angekuwa ameajiriwa, kazi ingekuwa kufutua-futua tu. Yoke mwazako wambia tiriki sana. Aminuri MC Atreke! Toka hapa. Ati oho mtoto wa shule. Awa tabia mba, ona kama hii box. Hii, tumeyokota tao. Sisi na hakina piendo ni hakina nani tukaipata. Lakini ukipata kitu ya mtu ameacha usiiguze kwanza. Pia box kama hii, diyo mulikuwa mnapeleka shuleni nayo. Mamako anakufanyia shopping vizuri, anakupagia vitu, mamako anakupenda. Unaenda shuleni nayo, unaenda unaiweka vizuri. Halafu kutoka ije kurudi, unakuja unapata kinyangalika fulani, kiliamua kushake what your mama gave you. Unafungua box, unapata sabuni iliingia kwa kithiri. Na juu kuna kwanga na njaa body, inapidi unakula hiyo githeri itu nurosafi. Masebu ya eskulu, tukapata box hivi. Kufungua hivi. Waza ilikuwa imewekwa kufuri. Piento naye ni nani? Yeye ndio haka wetu. Kakata kufuri. Kufungua dani, kube hata hiyo nyangao ilikuwa imefungia kii dani. Juu pepe ya kwanza ilikuwa imeandikwa dichotomous key. Kwa kari hapo hiyo kwa box dani, kitu ya kwanza piento anakuanga amecravia ni uniform. Na kuambia Piento akata akapatana na Jesse saa hii, anaweza mnyang'anya uniform. Piento, kitu yote imevaa uniform hata kama ni ya jera, anataka kuiwatch tu. Hapo hivyo tao, kuna wale watu wa jeshi la wokovu wanavaanga uniform, Sunday. So Piento siku moja ameenda, akangoja wakianza kumatch. Akakaa tu hapa kwa barabara, ana nice venye wanamatch. Wao wanakuja hivi wakimatch vizuri, wanaenda mbiguni. Akafanya mistake, akawisuri, wote wakaangalia hivi. Sunday ikageuka mashujadi. Piento kameturia hapa kama kakiateka president tu, anahochi tu. Kanapenda uniform, kanataka tu. Siku ingini kameigia supermarket, kakipiga maraondi, school uniform diyo hii. Arakaraka kakachange, kakatoa hizo guwe chafu, kakakua vizuri kama Jesse. Halafu kakatokea hapo inje kwa counter hivi. Express, akakuangeresha watu wakulipwa. Kufika hapa kanasimamisho na makara wati, osi jimbo na unaripa. Kakarudi hapa kakauliza huyu mtu.
hisi ni sare. Uyo mtu aka make mistake akakambia, eh ni sare, alafu. Yoke uzako mbi trigi sana. Asanteni sana.